Uliza, hivi inawezekana na nyinyi kwenu makocha huwa mnapataga pressure hivyo hivyo kwenye upande wa cricket msipoleta matokeo yale ambayo labda uongozi haukuyatarajia kukuya wewe kuyaleta, na inakuwa pressure hivyo hivyo kocha Nasibu? Yeah, pressure kweli ni kwa makocha wote kwenye mchezo wote, pressure iko pale pale, sababu unajua ukiwa kocha lazima utakuwa unahitaji matokeo mazuri. Sasa pindi matokeo mazuri yanapokosekana, pressure inakuwa, pressure ni kubwa sana. Kocha Nasibu, umeshawahi kuwa mchezaji wa cricket, ushawahi kuwa kocha, sasa hivi ni kocha wa cricket. Hivi kwa ajili ya nini sisi mashabiki, kwamba jambo lolote likienda mbaya kwenye timu, mchezo wowote, mtu wa kwanza tunayemwangalia kocha, sio mchezaji? Mda mwingine inawezekana na mchezaji kapiga vibaya, lakini watu tunasema kocha. Kwa ajili ya nini mara nyingi sana tunaangalia ni nini? Ya, nafikiri mara nyingi mashabiki wanaangalia makocha, sababu naweza kusema sababu makocha ndio wahusika wakuu kwenye timu. Sasa kwenye timu kocha ndio bosi. Kwa hiyo chochote kinachotokea kocha ndio atabeba mzigo. Lakini kweli kama ulivyosema, mara nyingine kocha unamwambia mchezaji afanye kitu hiki, lakini anafanya tofauti. Lakini sasa washabiki hawezi wakamwangalia mchezaji, watamwangalia kocha. Kocha ndio tuna majukumu mazito kikweli. Poleni, lakini pia hongereni kwa majukumu hayo mazito ya kuwahudumia Watanzania. Na hiyo bana ndio inatufungulia mada yetu ya leo, ambapo tunaangazia timu ya wasichana ya kriketi chini ya umri wa miaka 19 ambayo inatarajiwa kwenda nchini Botswana kwa ajili ya mashindano ya kufuzu finali za kombe la dunia. Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika nchini Botswana, yatakayoanza tarehe 3 ya mwezi Septemba hadi tarehe 12 ya mwezi Septemba. Siku ni chache, sasa hivi tunazungumzia ni Agosti 30. Lini timu tunatarajia mnaweza kufunga safari sasa kufika nchini Botswana? Na Mungu akipenda, timu itasafiri tarehe 1 alfajiri. Ndio safari itaanza kwenda nchini Botswana. Nchini Botswana, kwa mujibu wa yale mashindano ni kwamba yatashiriki mataifa 9, ambao miongoni mwa mataifa hayo 9 yatakuwapo Malawi, yatakuwapo timu ya taifa ya Msumbiji, itakuwapo Namibia, itakuwapo Uganda, itakuwapo Sierra Leone, itakuwapo Rwanda, Uganda pamoja na Tanzania, na bila kusahau wenyeji wenyewe Botswana. Sisi tumepangwa kundi A, ambapo tuna Tanzania, yupo na Rwanda, yupo Nigeria, yupo Malawi pamoja na Msumbiji. Tukiangalia sasa nafasi yetu ikoje hapa sisi kuhakikisha kwamba tunakamilisha ile ndoto ya kwenda finali za kombe la dunia? Kweli nafasi ni kubwa sana. Ndio. Kwa mimi kama jinsi nilivyoona timu zao, jinsi naofuatilia, nafasi yetu ni kubwa kwa kweli. Nafasi yetu ni kubwa. Ukiangalia hawa wasichana wakubwa kwa namna walivyofanya vile, basi nakupa picha kabisa kwamba tuna kikosi pia kizuri ambacho ni cha vijana, hasa wa chini ya miaka 19. Kwa hiyo nikiangalia hizo timu nne ambazo tuko nazo hapo, nikifananisha na kwetu, najipa moyo, najipa moyo kabisa. Kilicho nitisha kocha Nasibu ni kwamba nimeambiwa kwamba mashindano ni timu 9 zitashiriki. Lakini timu moja tu atakayeibuka bingwa ndio atakayeenda kujiunga na zile timu 11 ambazo tayari zimekwishafuzu, ambao mashindano yatakuwa na timu 16. Tuseme hapa hakuna namna yoyote, ni kutwaa ubingwa kabisa. Inafaa umalize kwenye makundi ukiwa umeshinda mechi zote, ama hata ukiwa umeshinda mechi 3. Yeah. Na pia natakiwa ucheze nusu finali, na pia ukiingia finali natakiwa ushinde. Kwa hiyo lazima ushinde. Lazima uwe bingwa wa mashindano ndio utapata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye kombe la dunia mwakani. Kombe la dunia mwakani, watu cricket kiukweli tulipiga katika miongoni mwa michezo ambayo tulikaribia, kama naweza kusema hatua kama ukucha hivi kuweza kufuzu finali za kombe la dunia, basi ni cricket. Kwa wavulana chini ya umri wa miaka 19, kwa wasichana. Lakini pia safari kitu gani la makocha Nasibu bana kitafanyika, mbadi ule mstari ambao tunaishiaga bado punje tu tuweze kumaliza sasa hivi, tuweze kufuzu finali za kombe la dunia. Kwa kweli kwangu mimi kama kocha nime
pata mafunzo hayo mawili ya ya kwanza ilikuwa timu ya senior women's team, timu ya wanawake ile ya taifa, na ya pili ikaja hawa under 19 wa vulana. Kwa hiyo hizo zote mbili ni mafunzo kwangu nimeyapata, na nimeona sehemu gani ambako kidogo kulikuwa na tatizo. Kwa hiyo nimelifanyia kazi na kila kitu kitaenda sawa mara hii. Kila kitu kitaenda sawa. Lakini maswali mengine watu mtu inawezekana akahoji kwamba tulishiriki hapa mashindano ya kuibuka ambayo tu yalikopo mataifa ya Ujerumani, yalikopo Brazil na miongoni mwa mataifa ambayo haya pia yalikuwepo kwenye yale mashindano. Na sisi tukaibuka mabingwa. Labda ushindi wetu sisi ama experience yetu sisi ya kushinda kuibuka inawezekana ikawa na msaada wa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwa safari hii tunaweza kufikia ndoto zetu. Kwa kweli msaada upo mkubwa sana kupitia yale mashindano ya kuibuka, sababu sasa hata hawa vijana ambao niko nao kambini sasa hivi wana confidence sasa, kwa vile dada zetu wamefanya hivi basi na sisi pia tuna uhakika tutafanya hivyo, na pia nao wamechukua hiyo kama changamoto kwamba kama dada zetu wamefanya vizuri basi na sisi mara hii inafaa tufanye vizuri ili tuende wote sawa. Na kwa kweli mpaka sasa hivi hali kwenye camp iko vizuri sana, na wachezaji wameanza vizuri tokea siku ya kwanza tumeanza camp ambayo ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 7 mpaka jana, sababu jana ndio mwisho wa camp yetu tumevunja. Ndio. Kwa hiyo hali ya camp iko vizuri sana na wachezaji wote sasa wanasubiri tu siku ifike na mashindano yaanze ili waonyeshe kile ambacho wamekipata au wamekivuna kipindi ambacho tupo kambini. Basi sawa, tuna mengi sana kuyazungumza kwa upande wa cricket, mengi mno sana. Ndio kwanza tumeanza kuichokoza mada yetu, lakini bado tupo kwenye mada yetu. Sasa tuelekee jijini Tanga ambapo tunaambiwa bondia ngumi za kulipwa Hassan Mwakinyo anayetarajiwa kupanda ulingoni September 3 mwaka huu kugombania mkanda wa dunia wa uzito wa kati. Hassan Mwakinyo ameahidi kumtwanga mpinzani wake Liam Smith wa nchini Uingereza. Na kumbukwe tu pambano hili litafanyika nchini England katika mji wa Liverpool. William Mgazija yeye ana wingi na ukubwa wa taarifa hii. Akizungumza katika bonanza maalum lililoandaliwa na chama cha waandishi wa habari mkoa wa Tanga TPC mbele ya mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba, Mwakinyo amefafanua. Lakini mimi namba 1 Afrika, namba 1 Tanzania, lakini namba 34 dunia, na nimeshuka reki kwa muda mrefu kutoka jana baada ya kupata msiba wa mama. Kwa hivyo nimekamia kweli, na naamini atanieleza kwa nini mamangu alikufa kirahisi wakati naamini nilikuwa na nguvu ya kumfanya endelee kuishi japo ya kuwa mauti ni siri yake Mwenyezi Mungu. Tarehe 3 mwezi wa 9 wale wa Tanzania watakuwa na nafasi, utawaona Liverpool wako jukwani wanakushangilia. Wale wasiokuwa na nafasi au wenye majukumu mengi tutakuwa kwenye runinga tutakushangilia. Sisi kazi yetu ni dua na sala ziko nyuma yako. Ni mwana spoti wako William Mgazija, ITV. Sawa, shukrani sana William Mgazija, tunaipokea pasi yako kutoka jijini Tanga, tunaileta hapa studioni ambapo tunaendelea pia na mada yetu. Lakini ukumbuke tu kwa mada yetu ya leo ni juu ya timu ya taifa ya wasichana ya cricket kuelekea kufuzu finali za kombe la dunia. Finali hizi za kombe la dunia zinatarajiwa kufanyika nchini Afrika Kusini, lakini mchakato mzima wa kufuzu unafanyika katika nchi ya Botswana. Kocha, miongoni mwa vitu ambavyo nishawahi hapa kuzungumza na kocha Saida kipindi anaenda kwenye mashindano ya kuibuka, alisema changamoto kubwa imekuwa ni kwenye kuwachuja wachezaji. Zoezi la kuwakata wachezaji inakuwa ni changamoto kubwa sana. Tunajua mashindano ya cricket wachezaji 14 ndio huwa wanaenda, lakini kambini kuna kuwa na wachezaji wengi sana. Zoezi safari hii, zoezi la kumwambia kwamba bwana Haji Yasini unacheza vizuri lakini bwana subiria mwakani, inakuwaje? Kigugumizi kinakuwaje pale? Kwa kweli bado hali ilikuwa hivyo hivyo kama alivyotangulia kusema kocha Saida mara mwisho. Ukiangalia mara hii tuliita wachezaji 28 kambini. 28? 28. Yeah. Sasa
kwenye 28 wewe angalia wabaki 14. Yaani inamaanisha unakata nusu, unakata 14 nzima. Wabaki 14. Na 28 wote walikuwa wazuri. Kwa hiyo pia unaweza kuangalia namna gani ambavyo makocha hapo tulipata wakati mgumu. Lakini mwisho wa siku kuna tofauti ndogo ndogo sana ambazo wanatofautiana wachezaji wote. Kwa hiyo mara ya kwanza tumefanya mchujo tukabaki na wachezaji 18. Baada ya kubaki na wachezaji 18 tukaendelea wiki mbili tena tukabaki na wachezaji 16 ambao wao ndio wapo mpaka jana. Ndio. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu. Tusema wawili wanabidi wapunguzwe. Wawili wanapunguzwa. Leo hii ama washapunguzwa tena? Wamepunguzwa jana baada ya session yetu ya mwisho kabisa wa hii camp. Jana ndio wamepunguzwa wachezaji wawili, kwa hiyo sasa wamebaki 14. Pazito hapo. Pazito kweli. Na ukiangalia hata wao wenyewe pia walikuwa uje mara nyingi ukikana wachezaji ambao viwango vyao viko mbali sana, kuna mtu anajua bwana huyu anaweza akatoka, huyu huyu hawezi akatoka. Ndiyo. Lakini kwa sasa hivi 16 waliobaki kulikuwa na mvumbi lilitimka hapo. Hakuna mtu, kila mtu ana wasiwasi. Ndiyo. Ukisema masuala ya kuwa leo tunafanya team list wabaki wachezaji 14, kila mtu anauoga, manake wote walikuwa wanalingana viwango. Ndiyo. Lakini kama makocha tumekaa na tumeangalia, imetubidi tupunguze hao watu. Hakuna namna. Hakuna namna. Lakini kocha, kwenye upande wa kriketi watu wengi wanaofuatilia, kwa wanawake watu wamezoea kibasu, kibasu, kibasu. Hata kwenye rekodi za dunia mwanamke huyu yupo anatambulika duniani. Hatuna kibasu safari hii. Kasogea umri, hatuna kibasu safari hii. Watu wanafikiria tutakuwa na kibasu mwingine ambaye hatakuwa Fatuma Kibasu, lakini atafanya yale ambayo alikuwa anafanya Kibasu siku zote. Kwa kweli wapo, wapo, na kama ulifuatilia vizuri kwenye ile kuibuka, kuna mtoto mmoja kutoka Arusha anaitwa Agnes, ni alikuwa mdogo lakini vitu ambavyo alifanya pale vilikuwa vikubwa sana. Na atakuwepo. Na ukiachana na huyo Agnes, kuna captain wetu pia yupo anaitwa Jennifer. Kwa hiyo ukiangalia wawili wanamsogelea kwa karibu sana Kibasu. Kwa hiyo tusubiri tu muda ufike ili watu waone kwamba Kibasu mwingine anatengenezwa na atashika hiyo nafasi. Tuseme tuna uhakika kwamba tunaye mpigaji ambaye atatusaidia kwenye haya mashindano. Kabisa. Tunaye. Lakini kocha, hapa tumeyaona haya mashindano. Inawezekana mtu asijue, kwa ambaye si mfuatiliaji, kwamba wachezaji wanatokea hapa, wanatokea hapa, wanatokea hapa. Lakini miongoni mwa michezo ambayo inachezwa karibia kila weekend ambayo na ina ligi ni mchezo wa kriketi. Kwa namna gani hizi uwepo wa ligi za wanawake kuna kusaidia wewe ama kuna kupa wepesi wa wewe kuweza kupata wachezaji wako na kuhakikisha kwamba timu inaenda kwenye mlengo sahihi? Kwa kweli ligi zinasaidia, sababu ukiangalia wachezaji wengi utawaona ama wachezaji wazuri utaona wakiwa wanacheza mechi, na sio tu mechi, maana kusema mechi wanaweza kawa wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe ni kitu rahisi sana. Unajua hapa huyu ana mapungufu haya ana. Lakini sasa ikitokea sasa ni ligi ambayo inashirikisha mikoa yetu hii tofauti tofauti, ina maana Morogoro anaenda kucheza Tanga pale, sasa ndio unaweza kuona kuwa yupi ni mchezaji mzuri na yupi ambaye anaweza akaimili mikiki ya kwenye mechi hasa hizi za kimataifa. Sababu kwenye hizi ligi ni mechi nyingi sasa hivi, nashukuru chama chetu kiukweli sasa hivi kinapendelea sana ama kimejikita sana kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo zimejaribu kuweka mechi nyingi ili watoto ama wanawake wacheze mechi nyingi ili tuone pia, kwa sababu uwezi ukamjaji mchezaji kwa mechi moja ama mbili. Ndiyo. Na zamani ilikuwa hivyo. Utakuta kwa mwaka labda kuna ligi mbili tu peke yake. Sasa hata ukimpata pia mchezaji mzuri, lakini kama mechi anacheza chache, hawi anashindana kila muda, hawi, hiyo kidogo inakuwa tatizo. Lakini kwa sasa hivi ligi zimekuwa nyingi
chama kimejitahidi kuweka ligi nyingi, na sio ligi nyingi peke yake tu, na mechi pia nyingi. Ndio. Sababu ukiangalia kama kuna ligi ambayo imeisha wiki iliyopita ile, kuna timu ya wasichana ilienda Arusha. Ndio. Kuna ligi ile bilateral series, ile kulikuwa na mikoa minne: Tanga, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Arusha. Kwenye mikoa minne hii kila mkoa unacheza na timu ya mkoa mwingine, na ni mechi nne nne. Kwa hiyo ukitoa mkoa mmoja, na maana baki mikoa mitatu, na maana kila mkoa unacheza na mikoa mitatu tofauti. Kwa hiyo ukiangalia 4 mara 3 kuna mechi 12. Sasa hapo kwenye mechi 12 unajua kabisa yes, huyu ni mchezaji. Ni kweli. Na hapo inakuwa rahisi kwa kocha pia atakuchagua. Kwa maana mechi 12 ni nyingi, na hata kuna mara nyingi kuna sio kila mechi mchezaji ata perform. Ndio. Lakini kwenye mechi 12 hizi zinatosha kabisa kuona performance ya mchezaji. Umeniambia tunaondoka September mosi. Lakini kwa mujibu wa ratiba yangu utanisahihisha, mechi yetu ya kwanza tunaanza September 3. September 3. Dhidi ya Msumbiji. Kabisa. Inawezekana tukaona kama muda ni mchache hivi wa kuvuta pumzi, kwa sababu September mosi, September 2, 3 uwanjani. Kama kuna muda mchache fulani hivi wa kuvuta pumzi, kuzoea hali ya hewa na mengineyo. Kwa wachezaji, nafikiri kitu cha kwanza ambacho mchezaji anatakiwa awe nacho kwanza kukopi mazingira kwa haraka. Ndiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri huo muda kwa mchezaji sio mchache, sababu tuna Mungu akipenda tunafika pale tarehe moja hiyo hiyo mchana. Kwa hiyo tuna tarehe mbili, ambayo tarehe mbili kuna mazoezi tunafanya. Kwa hiyo hiyo siku nzima inafaa kabisa kukopi ile hali ya hewa ya pale na kuendelea na mashindano mengine. Kwa hiyo muda unatosha. Muda unatosha. Unatosha. Bila shaka hii itakuwa ni historia kubwa sana kama tutaweza kuungana na hizi timu 11 kuweza kucheza finali za club za dunia sasa, ambazo zinatarajiwa kufanyika Afrika Kusini. Labda kuna pressure yote ambayo unahisi kwamba sasa bana hii jukumu ni langu, ni kuna pressure aina yote ambayo unakutana nayo safari hii? Kwa kweli pressure kwa kama kocha ni ipo, yeah. Na pressure kubwa hapa ni kwamba unajua haya ndio mashindano ya kwanza, kwa mashindano ya kombe la dunia kwa watoto wa kike chini ya umri wa 19. Sasa haya ni kombe ndio ya kwanza. Sasa ukiangalia ushindani utakuwa mkubwa sana kwa coaches pale, maana itaanzia kwanza kwa makocha. Lazima ushindani utakuwa mkubwa, kila mtu anajaribu kutafuta kupata nafasi hiyo ya kushiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano. Kwa hiyo hiyo ndio pressure ya kwanza, na pressure ya pili pia inakuja kwangu mimi kama kocha, sababu huu ni muda sasa wa kutengeneza jina kama kocha. Manake ukifaulu hapa, ina maana jina pia linakuwa kubwa. Kwa hiyo pressure pia kwa upande wangu inakuwa kubwa. Kwa hiyo najaribu pia pressure hii kuiweka kwangu peke yangu, maana pressure hii kuiweka kwa wachezaji hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo kwa wachezaji nafikiri kila kitu kiko sawa. Hii ni jukumu sasa sisi kama benchi la ufundi, na maanisha mimi pamoja na kocha wangu Saida. Kwetu ndio hali ngumu. Ndio hali ngumu. Lakini kocha Nasibu, naomba unipe utofauti. Umecheza cricket zama zako, umezicheza, lakini sasa hivi pia umeona. Lakini sasa hivi tunaona kama ndo tunaenda kuyafikia mafanikio. Labda utofauti wa kipindi chenu nyinyi mnacheza na sasa hivi ukoje? Kwa kweli utofauti wa kipindi chetu kwamba cha kwanza kulikuwa hakuna michuano mingi ya kutupima sisi. Yaani kulikuwa hakuna ligi nyingi za hapa ndani nchini. Ndiyo. Za wenyewe kwa wenyewe. Na cha pili maandalizi. Maandalizi ya namaanisha kambi. Kambi ilikuwa so ya muda mrefu sana. Ndiyo. Kambi ilikuwa unafanya labda wiki mbili, tatu, alafu ndio unaenda kwenye mashindano. Lakini kwa sasa hivi kambi inafika mpaka miezi miwili na nusu. Ndiyo. Sasa unaona hapo matayarisho yanakuwa mazuri, pia kuna mechi za kirafiki kabla ya mashindano, mnaenda nchi fulani kwa ajili ya kujipima ubavu na nchi hizo tofauti. Hizo sababu mbili ndio ambazo zimekuwa
tumezikosa kwetu sisi kipindi hicho. Sasa hivi zipo na uwepo wa hivyo vitu ndio vinapelekea mpaka sasa hivi timu zetu za taifa kufanya vizuri. Naona hiyo na wapi cricket miaka mitatu ama mitano ijayo? Kwa kweli miaka mitatu au mitano baadaye nafikiri tutakuwa kwenye level nyingine sababu hata ukiona tukihamia kwenye timu ya taifa ya wanaume ambapo na mimi pia nilikuwepo mwaka jana. Ndiyo. Unaona tulikuwa pale Rwanda tulicheza vizuri sana. Ndiyo. Vizuri na mpaka tukachukua kombe tukawa mshindi wa kwanza kwa kumfunga Botswana. Ndiyo. Kwa hiyo nafikiri muendelezo huu utaendelea sababu kaona hata sasa hivi pia kuna matayarisho kwa ajili ya senior men's team ambao wataenda Rwanda mwisho wa mwaka huu. Maandalizi yao, matayarisho yao yameanza. Timu inaenda mwishoni mwa mwaka lakini sasa hivi watu maandalizi tayari wameshaanza. Kwa hiyo unaona jinsi gani cricket sasa hivi inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo baada ya muda fulani tutafikia malengo ambayo tulikuwa tunahitaji muda mrefu. Baada ya muda watafikia malengo. Bado tupo na cricket lakini sasa twende mkoani Njombe ambapo tunaambia studioni kuendelea na mada yetu ambayo ni kufuzu kwa timu ya wasichana chini ya umri wa miaka 19 ya cricket inayotarajiwa kwenda nchini Botswana kwenye mashindano ya kufuzu finali za kombe la dunia zinazotarajiwa kufanyika mwakani nchini Afrika Kusini. Sasa tunarejea tena hapa na kocha tunaye hapa, kocha mkuu wa timu ya taifa si mwingine bali ni Nasibu Kelvin. Kocha Nasibu Kelvin, kwenye baadhi ya michezo tumezoea kwamba bana kuna kuaga na hujuma, sijui mwenyeji anabebwa, sivyo vina vipi? Kwenye mchezo wa cricket haya mambo yapo labda? Na huko kwetu sisi wa kweli hapana. Hiyo kitu kwetu kwenye upande wa cricket. Ndio. Hakuna. Maki hata anavoangalia ule mchezo unavyochezwa sasa na swali kama naiuliza sasa kama inatokea sasa ani mtu anabebwaje sasa aliko ba mtu arushi vibaya ama inakuwa hiyo kwaje? Huko kwetu kiukweli hiyo ni kazi. Yaani ikitokea una yaani haiwezekani. Haiwezekani. Huko ucheze vizuri ndio upate kushinda. Yeah. Lakini kubebana huko hakuna. Kuna mtaalamu mmoja aliniambiaga kuhusiana na kufundisha michezo wanaume na wanawake. Aliniambia kwamba utofauti wa wasichana na wavulana ama wanaume na wanawake ni kwamba wanaume kuna muda anafanya, yani unawaelekeza lakini kuna muda wana ile tabia wanaita ya kujiongeza sana. Kwamba kuna muda anafanya vitu ambavyo wewe hujawaelekeza. Lakini wanasema wanawake ama wasichana ukiwafundisha wanafanya kile kile wa ulicho wafundisha. Hivi ina ukweli wowote? Umekuwa mchezaji hivi. Yeah, kweli. Ina ukweli wowote ama ni vitu tofauti kabisa? Hapana, kwangu mimi sababu nimebahatika pia kufundisha watoto wa kiume. Yeah. Hiyo hakuna ukweli. Hiyo hakuna ukweli. Hakuna ukweli. Hiyo inatokana tu na wachezaji wenyewe kujielewa. Ukipata wachezaji ambao wanauelewa mzuri basi pindi unapomaliza nao wanafanya cha ziada. Ukiangalia hata kwenye hii kempu yangu na hawa vijana. Ndio. Mara nyingi imetokea nikishamaliza session na wao. Ndio. Mara nyingi utakuta nimejaribu kuwapanga kwenye pair, kila mtu na partner wake. Ndio. Utakuta tukishamaliza session mtu anamchukua mwenzake, labda kuna kitu ambacho mimi nilifundisha lakini labda muda ulikuwa mchache. Labda kama anafundisha kurusha amepata mipira michache ya kurusha. Ndio. Basi pindi session inapoisha anamchukua mwenzake anaenda kuendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo ni kutokana tu na uelewa wa wachezaji wenyewe, lakini kusema watoto wa kiume anajiongeza wa kike, hapana. Hiyo haipo. So, sawa. Lakini kocha, turejee kwako wewe bana, kitu gani ukasema kwamba nimecheza lakini natamani pia kufundisha? Kipi kilikujia kwamba ukasema nadhani natamani kufundisha na nadhani muda huu sasa ni mwafaka wa mimi sasa kufundisha? Ama likuja tu TCA kwamba bana Nasibu utaweza, ukajifikia ama mimi naweza, ama huyo mwenyewe binafsi ukasema kwamba hapa sasa nafanya? Kwa kweli mimi
kama ulivyosema nimecheza lakini yeah. pia nilikuwa nacheza kwenye timu ya taifa huku najihusisha na program niko jijini Arusha ambao kule ndo kuna center yangu na nafundisha vijana pale Arusha. Kwa hiyo kabla ya kwenda pale Arusha, unajua kwenye michezo unaona talent ya mtu tu kwamba huyu anafaa pia kuwa kocha ukiachilia mbali na kucheza. Kwa hiyo mimi nimeanza kufundisha muda mrefu sana kutokea mwaka 2012. Bana 2012. Miaka 10 sasa. Miaka 10 imepita. Yeah. Kwa hiyo tokea pale tu nikaonekana kwamba naweza nikamudu kuwa kocha. Basi nikapewa hiyo kazi ya kukochi vijana. Na umeniambia uko una center Arusha. Arusha unafundisha wanawake tu ama wote wanawake kwa wanaume? Arusha pale nafundisha wote wanawake kwa wanaume. Arusha da tunauliza tuseme mchezo ushafika hadi Arusha. Umesambaa kiasi gani na hii timu yako wote wametoka hapa hapa da ama ni mikoa tofauti? Mchezo wa kweli sasa hivi umesambaa sana sababu kulikuwa na mikoa mitano tu peke yake, lakini sasa hivi kumejaribu kuongezwa baadhi ya center kwenye mikoa hiyo, lakini kuna center zingine zimeongezeka zimetanuka tuseme. Na kwenye upande wa timu hii kuna wachezaji wa kutoka mikoa mitano ambao kuna wachezaji wa kutokea Morogoro, kuna wachezaji wanatokea Tanga, wengine wanatokea Dar pamoja na Arusha. Sawa, so, mikoa minne. Kuna lakini pia nimeangalia hapa da nafuatilia cricket ligi nyingi sana nazoziona bado ni za wanaume. Kwa mfano sasa hivi kuna michuano ya Caravans inaendelea bado ni ya kiume. Sasa ukiwa wewe kama kocha unatoa msisitizo gani sasa kuhakikisha kwamba walau tunafikia ile hali fulani ya usawa hivi tuone nayo cricket ya wanawake iwe hata kama inachezwa basi iendelee kuchezwa zaidi na zaidi kwa madaraja tofauti kama ilivyo kwa wanaume? Hilo tuliangalia hilo swala. Ndiyo. Na nafikiri kwa upande wa hapa da kuna ligi imeanza kwa ajili ya wanawake tu ambayo wametengeneza timu hapa wanakuwa wanacheza wenyewe, na hiyo pia kwa mikoa mingine yote kuna ligi ya ndani, tunasema ligi ya ndani ambayo kama mimi pale Arusha natafuta watoto wa kike wote wale alafu na wagawa kwenye timu tofauti alafu tunacheza ligi yetu wenyewe. Ile sasa inasaidia kwamba pindi inapohitajika mashindano ya kuwakilisha mkoa unachukua wale wachezaji wazuri kwenye ile ligi yako ya ndani ambayo umechezesha ndio unapeleka sasa wakashindane kwenye mashindano ya mikoa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kama nilivyosema chama chetu kinajitahidi sana kinajitahidi na tumeshaanza na hiyo ligi sasa hivi. Sasa tukirudi kwako kocha Nasib, Arusha kuna wachezaji unawakuta mwanzo kabisa hajui kurusha, ni unakuta mda mwingine interest ani ule mchezo hautambui kabisa. Wewe unafanyaje sasa kwanza wapata hawa mabinti sasa waje kwenye huu mchezo wa cricket? Mimi kama mimi mara nyingi kwanza najaribu unajua kocha kama kocha lazima uwe na mbinu zako binafsi za kuweza kuwashawishi vijana ama watoto, maanake unajua mtoto kupenda mchezo kwanza lazima ampende kwanza kocha. Kwanza lazima ampende kocha. Lazima kwanza kocha, namna gani unakaa na watoto, namna gani unazungumza naye, basi anatokea naye sasa anaingia kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi najaribu kuwaweka sana watoto karibu. Unajua ukiwa na watoto, maana tunaanza na watoto kwanza darasa la pili la tatu. Kwa hiyo lazima uendane nao. Ukiendana nao basi kila kitu kinakaa sawa, maana siku ukifanikiwa ukinikuta nipo na watoto unaweza kusema vipi, mbona naye kama ana mambo yake kama mtoto. Lakini hii ni njia moja hapo ya kumteka mtoto. Ndio ukitaka mtoto awe nawe sawa, basi lazima wewe uwe naye sawa pia. Namna hiyo ndio kitu ambacho tunafanya mimi. Sasa kocha Nasibu, wa Tanzania wanakusikia kupitia ITV Superbrand, wewe ndio umeshika dhamana yetu, utakuwa na vijana 14, utaenda kuwakilisha taifa kugombania nafasi ya kufuzu finali
za kombe la dunia. Watu jamani muelewe, finali za kombe la dunia. Naeka msisitizo, finali za kombe la dunia. Na huyu jamaa ama huyu kaka, huyu tunayemuona hapa, yeye ndiye ameshika dhamana hii. Unaongea na Watanzania sasa hivi. Na cha kuambia tu Watanzania kwamba waondoe wasiwasi kwamba timu yetu ipo kwenye hali nzuri na wako tayari wachezaji wote 14 wako tayari kwa ajili ya mashindano kuanza. Ni tunaomba tu kwamba dua zenu pia ni muhimu, sababu unajua hata watoto wenyewe pia mara nyingi najaribu kuwaambia kwamba kufanya yote, lakini pia Mungu naye anafaa tangulizo kwenye kila jambo ambalo tunalifanya, sio tu kwenye kucheza huku. Kwa hiyo Watanzania tunaomba dua zao na pia watufuatilie. Manake unajua mpaka sasa hivi bado Watanzania wengi hawana ule mwamko wa kufuatilia cricket. Lakini kiukweli sasa hivi cricket imekuwa kubwa na baadhi wanaifuatilia, na lakini wale wanaofuatilia ni wale ambao watoto wao wanajihusisha na, na huo mchezo. Lakini kwa naomba Watanzania pia wajaribu kuifuatilia, sababu ukiangalia timu za cricket zinafanya vizuri pia. Sisi ambao tu mpira wa miguu, lakini timu za cricket zinafanya vizuri. Kwa hiyo watufuatilie na watuombee dua. Naamini kila kitu kitaenda sawa, sababu timu iko vizuri na wachezaji pia wako vizuri. Nafikiri vingine pia vitafuata kuwa vizuri. Vitafuata. Na kwenye kila grupu zitapita timu mbili. Timu mbili kila grupu. Tutaenda nusu finali, alafu finali. Finali. Bana, sisi kwa niaba wa Tanzania tunakutakia, tunaitakia timu yetu ya taifa kila la kheri. Mfike salama na mwakilishe taifa vema kabisa. Kwa sababu ndio kiu yetu, kiukweli mwaka huu ilitumiza. Na kipindi unasikia bana, unafuatilia, unaambiwa imebaki mechi moja kama ile vijana chini ya umri wa miaka 19. Unaambiwa imebaki mechi moja, afu unaambiwa imeteleza. Kiukweli inaumiza, lakini wote dua zetu zipo kwenu. Na, na hapa nilikuwa na kocha Nasibu Kelvin. Shukrani sana kwa kuja hapa studioni. Shukrani sana kwa muda wako. Na ndo tunaweka nanga ya Kumekucha Michezo kwa siku ya leo ya tarehe 30 ya mwezi Agosti mwaka 2022. Saa 2 na dakika 55 utasomewa taarifa habari za saa, lakini pale baada ya kumalizika kwa taarifa habari za saa utakuja kuwasikia ama kuwaona vijana wabunifu wanaofanya makubwa kwa taifa lao la Tanzania ndani ya Kumekucha Kishindo. Mimi ni Haji Yasini, endelea kutizama ITV Superbrand.